Zia mrati doho sa mwanamshe. Mwanamme ti doho sa mwanamshe. Na wei idokiri. Idokiri. Idokiri mwanamme hadojo ho sa mwanamshe normali. Yemrumshawo iyo hatava sa yokiri. Yemrumawo iyo desuna. Je ekemrumako hafu. Yesuna umhose wewe. Utini kemrumhose. Umhose wewe. Yonde suna. Wangaleze sekrezahi uzibwanda azida wewechi. Mtadatu waisha mtume hamambia ekahufu huntendea mduhosa. E mwana mtume Fatima boya hafa e ya mhosa Ali ibn Abi Talib demrumai. Abu Bakr Siddiq radhiallahu wakati ya hafa e ya mhosa demrumshai. Ya mwisha watukufu. Nyinyi mlaba samrajab. Bofu je peri. Safe peri. Yengo tola lawena henuse kutu peri. Abaha ya bidu msitiri. Ngo peri. Ah, ça fait peur. Et péril. Ah, uhosa, yuko yote ndongo difficile uhosa. Yondongo facile. Hata timwelezani ya wari madaras. Tifanya video, titabu, YouTube, timwelezani ya mna ujoka uhosa. Très facile, facile. Ayuzo, yome ngoni mwe danje. Nziro. Ayuzo, yesuna mruya hose, emrumshahe. Mruya hose, emrumahe. Ili ubandazizi sekre. Watike ujoja wanoze siri zila. Yonde suna. Ayuzo, sha. Hale mraka ujoja hosa mru normali. Mraka ujoja hosa mru normali. Sha o wakati wa imamu maliki ye kiswainu. Woyajiri wanruwa jawa zilo. Mwaname ya tihose mwanamshe mruwa hule. Ito tide mrumusha. Mrumusha wawi. Sa continue jusqu'à la fin du monde. Kade mrumusha wade mrumme kwa tu problem. Sha mwanamshe mruaji. Randu usiku hii kiswainu yajiri ijaizilo. Ukamrati hose mwanamshe wanru, uti hose mdadza wanru, mwanamshe ya hose mwanamshe, mwanamme ya hose mwanamme. Randu kiswainu yajiri usikuni. Ye kiswainu hivi tulia. Ye kiswainu mna yajiri ngabu mwanamshe wadini ya kauswali mswalihi na mra mungu ya hafa. Mtu mama ni kiswa. Akaura mungu, hakana imani hafu, hafariki. Ye kiswainu mna yajiri na mwishendu. Inuze jiri. Ngeika uja ishanjewe deba. Zindazi nizulu haba sababu mkomori tosubuta tungu nrabo. Dahi, ziparosha mkomori ya hamba badi mkomori mhodari. Hari, subhanallah. Hari malakul mauti. Hari hale kangujo ya renge mre roho. Haradu ujibuwa, hari hadu ujibenuwa. Haranradu mwona jau jau. Uduwa komori, mkomori mhodari utunga ushi. Mkomori mhodari utunga ntambo. Ari. Ya paroshe hadisi yungu ujo tapara mwejebofu. Tiparoshe hadisi ya paroshe ujo hapa. Yumkomora subutari. Ari malakul mauti arako jajau. Aratuwa kumona jau. Apre arivwa mtu koko. Ari hambu andalia. Hamhule la majamuru. Ari. Hari gabo mrukoko hari hono malakulu mauti ngujo ya mrengero we munajawo ula malaku vaharabu andaye adzama alafari nge maja mro maja moro haramuolele ya haramuolele ya malakulu mauti maja moro alafu hari hari malakulu mauti ashimeza Hara katilari, hara wombo mungu ka. Mungu nitie sirini, unikashe, nitidoneha. Bamuhole lwa maja mro, mbwa mungu kukwa nihole la maja moro van. Ya paroshia ikiswa yungu jonambia avu, harumwe kumate. Luka, mwafundi sevretz paroe wana, awi ate kumate, awi eje mwala kabofu, izo kwele hadisi yo. Subhana wazim, mkumori mwodari wa ushi, yeto jwatungu. Ushi, mwafu narenzate, arendele, esheleze, ze, khabari, ntuanza ni ilerete. Haizo, mwanamshi woyi, akaura mungu hafu. Chatikandante mnanu kuto mtituola, eshele barabara mzori furahize roho, uka mkumori mruto tahadhar wanakiswa wa, wakangabono mkowoto tunga wamba basi, siparo mambia nizondo nono zinji, amanda zila za hemi guguma, ikododi hemi guguma ila, simambia nukavalemi guguma ile kodi ya gugugugu mbinguni, simambia nuka ya lande maingu, ye malaika wodo puse, wesindiha ye maingu, lafude mana hemi guguma, gugugugugu mbinguni, utujo shangaya. Bangabo kodoka na harara wako subuti wasiwa. Wafikiri malaze mbingunga ziwao. C'est vrai. Vwa watu wa hara wa sirieta. Eka wafulikia zile mbinguni mvuwe isinya. Alafuwa isha migugume. Vwa watu udagweni ukwa nani.
wodofikile mbingu zisiwa. No, tanke tiba ilendeza. Lande mayungu ya sindi wange nao. Hizo wakomori watu watunga ushi timambia nizo mtuanza nrepete. Wambe haruola mru wambwa mmadi. Muudi hari mmadi. Badi wama hoda rile zina. Hile zina linu waliparisada mmadi. Hari mtuwa hiruwa mmadi. Mmadi. Ye mmadi. Katwenda ya lima. Mmadi. Katwenda ya luwamfi. Madi katwenda lekeza mba mekanisi ya yalekeza mba gare mpine. Madi katwenda la kombe la mae shango mbinguni hafungwa zikabale. Ye madi. Ye madi mbinguni. Iho guta subhanabu fula zimari jiviwe la zimari tembabri jiviwe ngenjo ujuhanu mazen rongonza nuzila na mzoni mwambie ni mrata hadhari ya tsoaidi haizo njide mjua weka mparumusha ze ushi watu tunga ushi hari madi mudi hari afungwa zikabaya harubua afungwa hamba akata alafu afungwa mwana fiseli mwana fili mtit alafu yekangu didimu alafu arilade dututu yabo hale mruka nzi halu ishe mruji kwa sandre alafu mguna samihe makukwa hatu na wabaye mguwa wa samihe na wabaye amina baku wajaka ujua kazi la nrabwe na ushi shaye makuko uji kwa sandre hata wajawa hansi mre makuko mabakuko wale mabakuko na mapapi na mapupi wale makuko wale mapapi wako kanzi wako rambia mtungo zo wafu uji kwa sandre hata mtuji kwa sandre basi wa mtuwa hiro madmuji wafungwa uo wana nguvu uo akata basi wana nguvu uo afungwa mbonzi uo akata zunguna wasabi bakwa jaka uveze wallahi lazim fundi narendele ze khabari ye kiswa na narendele ukaba ni mana ya darasa mrudoti ya hunu ya tahunu mruka juu kontinye direct ya kamruka tu melange hunu ya melange hunu awayo ti darasa yoyo hambwa kala hamba dhahaba hende jala sahakanti shada rasa ndiyo wamba wambari unjia hunu hu continue yunda wawo darasa yani ya yudaris ngoso meso wanrongo wamba huzia mbabi utahunu uridi hu continue bali huende huzia unjia hunu yudarasa hee shilimrele wendu haizo wola narendele na ilakiso wola mwanamshi ya kauramunye zimungu hafu wakata imamu maliki. Alafu waje mrufundi ngumhoso. Mrufundi haparo mrumwaname mfundi ya kaudo hosa hende ngumhoso. Hanjo fukoni oshambroni ngumhoso. Basipo ya hosawe maitila mwanamshe wola mwono wa hewa wasu ilibo juu harimwa iplasi ya siri ya hae ya kimwanamshe na kimwaname iwazi ya hae ya siri ula mwanafundi havwaniye mwanamshe wola nrongomi. Hamba baide mwanamshi woyi halala na umewenji. Gula fundi woya hosawe mwanamshi wola. Hamdhwania. Hamba baide mwanamshi woyi halala na wana umewenji. Walawa ya likomea ngungu mdhwanio. Mwanamshi woyi namna mra wanao ya namna ilio. Hama badala lana na umewenji. Bada wono latha duniani ya wana ume. Besaka na hawa raswafi. Hamdhwania mwanamshi wola na. Zembi unguzo mfukari zitramble. Zididima. Je. Kamtume sallama hambari muhadithi mana. Man kathafa muhsinatan. Haina mri akaza mwanamshe wa dini nrabu. Mtu akaza mtu mama wa dini ntambu. Hadama. Ye umenyelewa ibada za mahajana. Ibada za santa. Ngazitungo eliminewa. Kazitungo ngwa huswani mwenyezi mungu. Subhanallah. Bufu. Rejizale kalimandu. Man kathafa muhsinaten. Hudima mina amale. Au kama kala. Mia. Ibadat mia. Sana. Haina mru ya kaza mwanamshe wa dini nrabu. Wambange na hawara na izon rabu ilati hawara. Wamba halala na mwana mmena zilan rabu kajalala nae. Wamba yende ya zamba nrongo fulani na izon rabu yetinde ya zamba. Wamba hafanya nrongo fulani na izon rabu kajazifanya. Na wala mwana mshe wanzo mungu, wanzo mtume. Shahuto jibiwa umkazen rabu.
hujibi wa umkaze pandabi uka ngena hawara au halala ne mwana mmeola au halala ne mwana mshewa na zilanda buka jalala naye umdhania ntongo jizo umfikira ntongo dizo basi ngotso elimine wa ibada za mahajana ibada za mahajana subhanallah alazim la hawla wala quwwata illa billah ye qur'ani tsena yikaza hukma ure mwambuda mengo minane katre vinkarvash ikaukaza mwana mshenda bwa dindi ure mwambuda mbuda savedir bato katre tsibasi watika islamu joparo amini hata ujeufe utiparo kanteme kuno paro rengwa ntemwa tedu nejeis Yezu Mungu aleza mendini wala tukbalu minhum shahadatan abadin idi Qur'an fajlidu minhum 80 jalda na mwareme mbuda mengo minane haina ujoka za mwanamshe wa dini nrabo tibas ya tiparo kubali wantemwe hata je yafe abadin yake jamba besho atubia no memu hatubia yamfera shaka no paro rengwa shahidi tena kanu paro kubali wandunga juu zambati na shahidi duniani. Hata jefe. Hatubia, sayo bobo ya tubia starfir. Sha, wabala hatubia mwanzo ya atoa ushahidi. No, ranzaka za mwana mshe wadini. Nrabo, nyezi mgwamba, wala takubalu. Umtiparo kubali. Ushahidi wahe tena na untemwahe. Nyezi mgwarda presize abadan. Daimal abadal midrari. Subhanallah, ya umurasai lewa ye danji. Ukailo dhambi zero. Harimema dhambi set. Mtume ya fumbua. Bufuweza unjaru maza rongontanu. Tami ya nsele fijo nga mangalo ze minuti zangu kazi jaisa mjua hina bizila rongontanu. Mrasu yota fijo kabufuweza ni maudu kabati za maudu. Ze minuti nga mangalo banu nga zendao kabati mushkila. Nga joto shantimize kiswa ino abasa. Direct njie zila rongontanu. Shetwani ya tijori zaidi ya ntswahidi mraza fanya awafanya nzima hajorati. Lazima rinji. Habonde kiswa inubasi, kiswa zinroaji ngejua kama udu. Shetwani ya tutimiza kiswa inubasi. Katiora mbezila nrongo nzamuziri. Basi, menguni mweda nji, harumaze nrongo mfuka resaba. Mtumeazifumbua. Yamba iyakum na mtahadhar. Neze nrongo ziko ugilise mranja mro ni direkti. Tudoka hundu dhambi, zoto ugilise mru, zoto uvingata jahannam. Basari mwazen rongo setizu mtuwa bedini waqadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat. Mtuwa bedini waqadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat. Do mtu kazantrambo mtu mama avenzao dini ya mwenyezi mungu umkazantrambo na ule mtu kasna hajana wawe wala katahawumani na mtu alghafilat. Mtu aghafilia na ntongo zahe katahawumani na mtu wala kashindu umani na mtu wala kata hajuwe ntungo za watu kata hantungo za ho wala kata hantungo za watu be ujiviwa umkaze ntrambo ujiviwa umpwesheo ujiviwa umenye ujiviwa umenye dinalai ujiviwa umsabote mjini ujiviwa umfengile ntungo jisu utojiviwa umenye utojiviwa umenye basi basi mtume habari mwema dhambi maziru ya kuglise mranja rume jahannam lumru kaza mwana mshewadini ndabu. Lumru kaza ndabu ndabu. Subhanallah. Na habu bufundi timiza kiusonga mwendele. Harimali suala linu ya problem. Mtume sallallahu salamu bukana khayuru nas amfahum linnas. Harimu ye kayiri harimu wanadamu. Tindeza dini, deza duni ya pia ni zahira. Izadini de yasome Qur'an yisomes hadithi mtume ngabo hadithi ndo ajina nzo nambe haba amfahum lindas tole imrumema mngu ya kumwanza ndo la ufaidisho wanadam de mtu wanro muhunda omana budu mngu ya kumwanza amfahum lindas hadithi mtume mtume ndini khairun nasi ikmanadamu kairi amfahum lindas de ufaidisho wanadam wanro tuka muhunda maana wanro mtukufu ha mungu mrujo shinda bwemba hazi ya renge wandu wara ruwane ya towe ushomaji umgu ya umanza mtumede hamba khairu nas ekairaru mwanadamu amfahum le nas lejo fayu wandu mtu atofaidisha watu wande bora shawula kantoka hiu tinambaha jaya wandu watu joko mhundra mana wangasina hajenaye
ukansoka ko kartsunda mana basi ule ujoko unda mana wandu wode mbakair ndujoshinda bwemba hazara nge wandu wararua ne hazini au ndubo kongu joshinda towe fikira za utamnaria lionrolekeze womji au yatowe mba ide ya ulekeza ledaho au yatowe mba fikira ya mnaria li wandewa wahemba nyumba ndubo kongu jo wandu kwa jumunda mana yudo shinda utahemnari yali wahalali jau watimizemba mshana wiatuti mwemba mraba au yafanya mbandongo ya yafanya nzia emwana ya hundemba msafara ende ya some au yemwana yafanya mbavu ya jenda ya tahe maesh dole bukonu kwa jumu hundra maana hau katina mali shandize fikra zahe yudo shinda toe fikra zju ujana maana ledaho au ya fikra zahe zijane maana uharuma wumji au ze fikra zahe zijane maana haruma wandru hau ya mde mru ilmu msomo ilmu ya ufaidishe yomfaida mtobe wende wa kairi ya didia nziwa ya tukuziwa na se problem bufuendele kiswa ashen mkerati pa nimeanza ndoti ya zindongo ya problemo wa komori yonde contrary malazim wa komori ni contrary warege haditha mtume wa ilata warenge contrary wa komori wa kwanza mtu mwenza mana bufu ujua uloye minga minaje kamra nile bufu utoli hizwa lazima nimeze kweli wa Komori bofu uhamara zambado wa Komori abondo wenji yakasambado wa Komori do wenji window wenji nyinga mjuni ke percentage ya bwani yongo wanga ngamjuna beka bofu a yo 50% do wenza zendo wizo hango mjuna beka she de 80 ndi mjuna mbi ha bofu a ngwa 80% yongo wanga lemtsani jibwa rimaza ku mate percentage yongo wanga wa Komori o wenji wo kwanza mndu mwenza mana wo kwanza bwele ditso one mndu mwenza mana wo tsumdunga hashari wa msijini, wa mmenye, wa mkazanrabu, wa mtama fitina. Wa hainambi utu, wa kwanza ni mru mwenza maana. Wa kumuru wa kwanza mru mwenza maana. Wallahi la azimu. Wafa msubutini labe netu mwenu. Wallahi la azimu. Mlabo netu mwenu. Sepatule kumuriemi. Boku, wa kumuru winji. Wa kwanza mru mwenza maana. Si mru mwenza fikira njema, wa kwa mwanza. Mru mwenza mapesa ujoshinda ya saidiye mbanrongo uko mwanza. Mru ujofanya ze mvuza hahe ya jirumilie ho mji uko mwanza. Mru wanzole da ho hamali na mvu uko mwanza. Mru mwenza maana uko mwanza. Sheme. Uko mwanza mru mwenza. Uto mdunga hashari. Wedu anza ube mbaduka urenganduwa ili waraka uto mdunga hashari. Utikani mba maana. Uko mwanza mru mwenza mba maana. Hudu anza wandi semba nyumba urendeje ila mba nyumba kwa kongo emwana nyungudu jalale vala yuhunrihemane mba nyumba ila watu udunga hashari ya nyumba ititimu wa udungu wa masahiri wa udungu hahusuda wa udungu hahume nyaho mjini na uhusijini na urendeje hudu anza ube mba hazi bana mashaka hudu anza ufange mba nyumba bana mashaka hudu anza ufangile mwana nyuhomba msafara bana mashaka hudu anza ufangile mzazaho mba nrongo ya maana bana mashaka hudu anza wewe utwe mba fikira njema wa uhunre maana baya wakumuru kwanza mru mwenza maana ukuwa mwenza lumbaya swafi botu kwa mjuni sami fundi narendeleze khabari yode maana ya darasa Ishilimra tijon tia fijo na mbahuma. Bufu beza wambeza nrongonzana. Awakatu mranta mbahuma na kardi yaki. Awakatu umru katuanza ntowe darasa. Awamru ngulindo zenrongonzana uzambwa ya dekonekte yenzahe. Ya wakuja juambi loka mifundi. Awakatu mitifundi. Wakatu yo. Ayi. Anini mrongene ilmu mgu ya mneka. Anini mrongene bahati mgu ya mneka kamkarati. Wakati njoka handisa direct na mbeze nrongo nsanu yawe darasa isa yawe ni mrulindo ze nrongo nsanu ya zishie ekazi isa zambu angujo deconnecte yenza na minga mwanzo ishile darasa ranzi nge na mbeze nrongo nsanu yawe wakati yawe yo film eke roli hauloya chef de bandi hauloya no ekaye chef de bandi hauloya yawe filmu hisa subhanallah lazim ayuzo ya hapo kena ukiri nso meza na mbeze nsanga. Au kapo katu idarasa hisa. La haula wala kuwata ila bila. Hizo narendele harimwa idarasa watukufu wa kheri wa ima. Naritimizi ila kiswa bu watukufu wa kheri na riveze ritimizi ila kiswa njohamba zila nrongon tsan. Na mbeze ntimizi ila kiswa njohuji wa harimwa zila nrongon tsan. Baka nato kiri nso meza na mbeze nsanga. Awe filmu hisa. Eke chef de bandi hauluaya. Awe filmu hisa. Awe ni mrugujo dekonekta. Awe filmu hisa. Watukufu wa kheri na ntimizi kiswa enije zila nrongon tsan.